Haya, twende nalo. Poa sana, kwaje? Jambo bro, karibu sana. Tumefurahi sana kukuona hata kama tumekuwa nje. Tunaitwa Bill Victor Coast Media. Ah, tuko na Miss International, alafu tuko na Dawin. Karibu sana. Karibu Mombasa. Sema kama fresh. Fresh barina yani. Fresh barina. Kwa mtu mwenye akujui, huwa wanakuita nani? Venye huu umeingia kwenye siasa na venye unajua ule upendo wale watu wa nyumbani na maybe nini kilikusukuma kuona heli ni aje kwa nadhari niingie kwenye siasa angalau nifanye ABC ni kwa watu wangu. Niliona mji wangu unahitaji change na kila kitu kwa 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 k
Sema, kwa nshinda. Ah, na wakati kutualisa wewe.